Watu wengi sana wanashindwa kutimiza ndoto zao kwa sababu ya uoga. Unapoamua kupambana, lazima ukubali kuweka maisha yako rehani. Na hiyo ndio njia sahihi na pekee ya kutimiza ndoto zako. Ni sawa, ila nafsi yangu inaniuma sana. Bado sijamaliza kuongea. Usinikatishe. Sawa. Ukiniangalia mimi, ni mtu ambaye nimepitia mengi sana mpaka hapa nilipofika. Nimeshatoa kafara nyingi sana na bado naendelea kutoa kafara. Sikia, usione watu wengi wanaendesha magari, wanamiliki majumba ya kifahari na wana pesa nyingi, ukafikiri vile vyote wamepata kirahisi tu. Walikubali kutoa maisha yao kafara. Sawa. Kinachonipa tabu ni ile hali ya kutoa watu kafara. Roho yangu inaniuma sana. Paka sasa umeshatoa watu wangapi? Watu 10. Watu 10? Mimi zana utaniambia labda umetoa watu 500. Sasa watu 10 ndio umetoa nini? Eh? Unaiona hii pete? Paka sasa nimeshatoa watu 60 kafara. Nikakabidhiwa hii pete kama zawadi. Na ina nguvu kubwa mno. Hapa ni mwanzo tu. Kuna mambo mazuri mengi nimeahidiwa. Acha uzembe. Jitoe kweli. Utaona kampuni yako itakuwa na mafanikio makubwa sana. Sawa. Hadi hapo nimekuelewa. Asante sana kwa ushauri wako. Maana nilikuwa nishaanza kukata tamaa. Kukata tamaa ni dhambi kubwa sana. Tena usisubutu. Sawa, acha mimi nikaufanyie kazi ushauri wako. Siore mapokizie. Mimi ndo nimefika nyumbani hapa, kwa hiyo njoo tu utanikuta. Baby. Amka bwana. Unalala mpaka saa hizi? Umefika saa ngapi hapa? Ndio nafika saa hizi. Karibu. Nini sasa tena? Kwani vipi? Sikuelewi, unataka kufanya nini?
yako sawa kweli wewe mwanaume? Sema unataka nini? Nakutaka wewe. Yaani unamaanisha unataka kulala na mimi? Ndiyo. Unajua tangu mimi na wewe tuanze mahusiano yetu, hatujai kufanya kitu chochote kile. Au wewe una mpango gani? Leo siwezi kufanya chochote. Kwanza mimi nimechoka, afu nimefunga. Kwa hiyo siwezi kufanya mapenzi. Leo natakiwa usaini hii fomu ili uwe mwanachama halisi. Mimi siwezi kukubaliana na mambo ya kishetani. Nampenda Mungu. Mungu ndo nani? Aha. Kumbe hata Mungu haumjui. Basi ndio maana. Basi itabidi tufanye maombi. Acha upumbavu wako huko. Nenda kafanye mambo yako na mama yako huko. Ninachotaka ni kusaini hii fomu. Siwezi kusaini. Vipi, kuna nini? Nimeota ndoto mbaya. Pole. Pole sana. Shusha pumzi. Tulale. Sawa, baby.
Baby. Amka tujiendee tuende kazini. Sawa baby. Mambo baby. Ulikuwa wapi? Nisi kuna kitu. Ila sasa nimeshajua cha kufanya.